Assalamu alaikum, natumai nyote mwazima. Karibuni tena kwenye channel yetu ya mapishi poa. Kwa hiyo leo tutakuwa tukitengeneza zile keki ndogo za vanilla, yani vanilla cupcakes. Na kama mtakavyoona kwenye video, keki hizi ni rahisi sana kutengeneza. Hapa tuna nusu kikombe ya siagi. La kama huna siagi unaweza tu kutumia margarine kama kawaida yetu. Alafu hapa tuna vanilla essence. Tutatumia tu vijiko viwili vidogo vya vanilla. Alafu hapa na sukari yangu nyeupe niloisaga ni thuluthi mbili ya kikombe, yani 2/3. Katika miaka yangu yote ya kubake, I've realized that ukisaga sukari, keki inazidi kwa laini. Pia tuna robo ya kikombe ya maziwa. Make sure maziwa yako sio baridi. Alafu pia tuna vijiko vidogo viwili vya baking powder na nusu ya kijiko ya chumvi. Hapa tuna mayai matatu makubwa ambayo tushayavunja. Tutapima unga wa keki, self-raising flour, kikombe 1.5 na tutauchuja kabisa. Kwa hiyo tutaanza kuweka ile siagi yetu na sukari kwenye bakuli letu la mixer. Na tutaipiga kwa dakika 10 hivi hadi itakapokuwa almost white and fluffy. Tutaweka vijiko vyetu viwili vidogo vya vanilla essence. Na baada ya kupiga siagi na sukari kwa dakika 10, hivi ndo inafaa kuwa almost white and fluffy. Sasa tutaanza kuweka mayai yetu one at a time. Baada ya kuchanganya mayai kwa dakika kama 3 hivi, tutaanza kuweka unga wetu. Tutauchuja unga wetu. Alafu tutaongeza na ile baking powder na chumvi pamoja. Pia tutaongeza maziwa yetu. Na tutachanganya vizuri kwa mwiko hadi itakapochanganyika. Tutaset oven letu 180 degrees, moto wa juu na chini kwa dakika 30. Baada ya dakika kama 5 hivi, oven letu itakuwa lishashika moto. Kwa hiyo tutaweka cupcakes zetu tayari kuzi bake. Baada ya dakika 30, keki zetu zitakuwa tayari na kala yake ya juu kama hivyo mnavyoiona, golden. Asanteni kwa kutizama video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wenzako ili na wao wafaidike. Na kwa wale wenye Instagram account, tunawaomba mnapojaribu mapishi haya muweze kututag kwenye account yetu ya mapishi poa.